mbili. Kuelewa. Uchawi hautambuliki sasa hivi, anataka uchawi utambulike na serikali. Jira Dar es Salaam litakuwa kama South Africa. Huyu anatamani sana kuwa mnene. Unajua hata ile kilo zero ilipokuja bongo mimi nilimaini sana. Oh my god. Tumeweka kwenye kila kitu. Karibu katika kipindi cha Hot Seat. Kipindi cha Hot Seat ni kipindi ambacho kinakujia mara kwa mara kikijaribu kujadili masuala mbalimbali katika jamii ambaye anagusa mioyo ya Watanzania. Na tofauti na vipindi vingine, Hot Seat huwa haizunguki zunguki bali inapiga direct katika point yenyewe. Na lengo letu tupate tija. Na leo hii katika studio tuna furaha kubwa sana kumkaribisha mtu ambaye kwa kweli ni mtu wa kazi. Tunasema ni nyundo ama jembe. Maana yeye akishasema anapiga hesabu zake watu mpaka wanadua. Mpaka mkubwa wa nchi mwenyewe anashangaa jinsi alivyo na uwezo. Sizungumzi mwingine bali namkaribisha mheshimiwa Solex. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana ndugu mtangazaji. Mzee Solex, sisi tunafuraha sana kuwa na wewe siku hii ya leo. Na najua kwamba kila mahala ukienda kiserikali, kila mahala ukitumwa, yani unafanya kazi ya uhakika. Mheshimiwa, naomba niuze direct kwenye Hot Seat. Hebu tuambie siri ya mafanikio yako kikazi. Kwanza siri yangu ilianza kwa wazazi wangu. Kutokana na viboko, viboko vilinifunza sana. Nilianza kuchapwa na baba, baada ya kuchapwa na baba akawa anapokezana akaja mama. Mama alipokuwa ananichapa saa 7 za usiku, anapokea shangazi mpaka saa 10. Saa 10 anachapa mpaka saa 11. Wakati akiambiwa bibi, bibi alikuwa anakataa kunichapa. Kwa hiyo nafasi ile alikuwa anashika mjomba. Kwa hiyo alikuwa ananichapa kwa zamu, alivyonichapa pale akaja mwalimu. Kwa hiyo ndio siri yangu kubwa hiyo ya utendaji wa kazi. Sasa mheshimiwa, kama unachapwa kiasi hicho, ina maana kwamba na wewe ukishika madaraka, si utakuwa unachapa watu kwa viboko? Sasa hiyo inategemea. Kama mtu atakuwa mjeuri anakuwa afuate sheria na kanuni, lazima atachapwa viboko. Tena viboko vyenyewe inategemea. Kama nitamchapa na mtete, nikiona mtete ya umi, naweza nikachukua vile viboko vya mti wa mpera. Kwa hiyo kwa kifupi inabidi kuwapiga tu, maana hamna jinsi. Sasa hivi unahusika zaidi na masuala ya miundo mbinu. Tatizo la foleni litaisha lini? Tatizo la foreni, labda ndugu mtangazaji, ningependa kukujibu swali lako kama hivi ifuatavyo. Tunajenga barabara ya juu na chini, na gari za mwendo kasi ambazo zitakapofika, basi nafikiri kwamba tatizo la foreni litakwisha. Na tutaangalia umbali wa kilomita na makaravati takapokuwa imekamilika, kwa sababu sasa hivi tunachosubiri ni kupata kokoto 3963 kuhakikisha kwamba tatizo la foreni tunalimaliza. Mheshimiwa, kweli wewe unafaa kuwa mwanasiasa, maana yake unaongea mheshimiwa. Kuna barabara nyingi sana ambazo zinajengeka, tunapata furaha kubwa, zinakamilika, lakini baada ya muda mfupi tu zinaharibika. Sasa unasemaje kuhusu hili? Maana linakera kweli. Kwa sababu hizo barabara za magari, kuna wengine umo wanaopanda mgongoti, wanafunga miguu, wanapita katika zile barabara. Kuna wale watu wanaotembea na matairi, wale nao wanabomoa barabara. Kuna hawa raia wanaotembea kwa miguu, nao wanabomoa barabara. Kuna watu sasa hivi mabouncer wanabeba machuma, wale wakiwa watatu au wakiwa sita. Ni muundo wa skania moja, kwa hiyo inategemea kwamba wanadidimiza barabara. Kwa hiyo hilo nalo linachangia, tusitengizie magari tu. Lakini mheshimiwa, unataka kuniambia kwamba hakuna rushwa inatolewa pale? Una ushahidi gani ndugu mtangazaji? Hata kama ingetokea swala la rushwa, ikibainika mtu amekula rushwa, ningezirudisha zile enzi za Mwalimu Julius Kabarage Nyerere. Anayebainika kula amekula rushwa awe mkandarasi, anachapwa viboko. Asubuhi viboko viwili, mchana viboko viwili, jioni viboko viwili, na vingine anachapa kwa ajili ya kwenda kumonyesha mkewe huko kwao. Kwa sababu nimechapwa hapa kutokana na uroa rushwa. Mheshimiwa, Hot Seat nakuuliza, je, una mpango wa kuwania urais? Kwa kweli sina mpango wa kuwania urais, labda waziri mkuu tu. Kwa nini unapenda waziri mkuu kuliko urais? Mimi napenda vitu vigumu, na wewe umeshasema urais. Urais ni vile vitu rais vya kukaakaa. Mimi ni mtendaji bwana. Nikipewa waziri mkuu nataka nipambane. Na kupambana utapambana kikweli kweli. Ingekuwa wewe si mwanasiasa, unahisi labda ungekuwa unafanya kazi gani? Ningekuwa sifanyi kazi ya siasa, ningekuwa bouncer wa klabu. Bouncer wa klabu tena? Ya, najua utashangaa. Kwanza kutokana niko creative, nina uwezo kukariri walioingia na waliotoka, waliozamia, kwa sababu hata muhuni nitamjua, mwizi nitamjua, jambazi nitamjua, aliyoomba kama kiingilio ni shilingi 6,000, yeye ametoa shilingi 3,000 nyingine kwamba ataungaunga humo ndani, nitamjua.
Samahani mheshimiwa, swali la mwisho kabla hatujaingia katika maswali hot. Ni nani ambayo anakuinspire ufanye kazi yako vile ulivyo? Ndugu mtangazaji, aliyoniinspire mimi niweze kuwa mtendaji wa kazi mzuri. Hakuna mwingine, kuna mchezaji mmoja mzuri amenyoa kibwenzi hivi, ukimwangalia t-shirt yake yanapendeza, bukta yake inapendeza, anaitwa Balotelli. Balotelli? Kwa nini? Balotelli yule bwana hakiingia yeye ajali. Atapiga mpira kwa kichwa, atapiga kwa teke, atapiga kwa tumbo. Wakati mwingine akizidiwa anapigeka mpaka kwa sikio. Asante sana mheshimiwa Solex. Hapo ndio tumefikia mwisho wa segment ya kwanza kabisa katika kipindi cha Hot Seat, na hivi sasa kinachofuata ni maswali hot kutoka kwa watazamaji wetu. Hayo basi, tuko katika maswali hot, maswali ya ana kwa ana kutoka kwa mtazamaji wa Hot Seat kwenda kwa mgeni wetu. Na mgeni wetu ni mheshimiwa Solex. Swali la kwanza anaitwa Ngatunga Ismail kutoka Mkuranga. Anauliza hivi, kuna kauli uliongea wakati wa kupandisha bei ya kivuko kutoka shilingi 100 hadi 200 na ukasema asiyekuwa nayo basi apige mbizi. Je, huoni kama hiyo ni kauli kali? Hiyo kauli ni kweli niliyoizungumza, na mimi naamini kwa mtu mwenye akili zake, hususan ni mtoto wa kiume kama huyo, anavouliza swali kama hilo, kwa kweli mimi namshangaa kabisa. Huyu inaonekana anapenda sana vya mserereko. 200 ni hela ndogo tu. Huyo kwa mfano akifatwa, akiitwa baby, anaweza akatoa shilingi 5000, 10000, 6000 wakati kipato chake ni kidogo. Kwa hiyo ni kweli nilizungumza asiyetaka apige mbizi. Hata mimi mwenyewe kuna wakati uchumi ulikaa vibara, nikosa 200, nikaogelea nikapiga mbizi, nikataka kuzama, nikaokolewa na mabaharia. Aya, swali la pili kutoka kwa Amir Mudhir anauliza swali. Lakini mimi ni mjumbe tu, naomba kwanza niweke hiyo masharti na vigezo kuzingatiwa. Je, ulishawahi kuna mchepuko? Kwa kweli mimi sijawahi kuwa na mchepuko, kwa sababu mchepuko inatoa pressure. Nimeshaona baadhi ya wenzangu ambao wanaendekeza mambo ya michepuko, wengine wanapata pressure kutoka kwenye sentimita 6 kwenda mpaka kupanda sentimita 7, kutoka sentimita 7 kushuka, kutoka hapo kwenda kilomita 8, kutoka sentimita 8. Kwa hiyo wengine wanakufa, wengine ghafla, wengine wanadondoka tu kama minazi tiji. Kwa kweli mchepuko sio dili. Na swali la tatu na la mwisho kabisa katika maswali hoti ya maswali moja kumoja kutoka kwa watazamaji. Huyu ni Noel Andrew kutoka Mabwe Pande, Dar es Salaam. Anauliza hivi, mheshimiwa ukistaafu, je, utafanya biashara gani? Nitakuwa mfugaji wa ng'ombe pamoja hata na kuku, naweza kusema hivyo. Kwa sababu mpaka sasa nimeshatenga mabanda na nimeshaagiza ng'ombe kutoka China, ng'ombe karibu 3000 atakaye kuja hapa. Ina maana baadhi wa kike na baadhi wa kiume. Na maziwa nitakuwa nakamua kuanzia asubuhi, kwa ng'ombe wa kike napata lita 3. Mchana nitakuwa napata lita kilomita 600 na jioni nitakuwa napata lita angalau 6. Haya basi, tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Hot Seat. Naomba basi mheshimiwa, sisi tuna kawaida yetu fulani. Ni kwamba yule mgeni ambao tumemwalika katika Hot Seat angalau atoe burudani kwa Watanzania ili kuonyesha kwamba sisi wote tuko pamoja. Uko tayari kwa hiyo mheshimiwa? Kwa kweli kwa hilo niko tayari na nitawapa burudani endapo utaniruhusu. Lakini mimi ngomba burudani yako iende sambamba na uwezo wako wa kuongea, lakini tuwekee beat juu yake. Unaonaje? Hakuna shida ndugu mtangazaji. Haya basi, hebu tupe biti, tupe biti. Haya, tuende. 1, 2, 3. Piga makofi basi, piga makofi. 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 1, 2, 3, na Tereza kama chat. 4, 5, 6, mvua ya masika. 7, 8, 9, kiongozewe ni unina tisha. Asiyotaka aende zake akarime. Put your hands up. Mikono juu, yo. Mikono juu, yeah. Mikono juu, yeah. Mikono juu. Masera wangu wote piga kelele. Ni nani ambayo ungependekeza aonekane katika Hot Seat? Je, ni huyu? Au ni huyu? Je, ni huyu? Kama kuna mtu yeyote ambayo ungependekeza aje katika Hot Seat, ingia kwenye sehemu yako ya ujumbe kwenye simu yako, andika jina lake pamoja na swali moja kwake, kisha tuma kwenda namba ifuatayo.
Usikose katika Hot Seat wiki ijayo. Fisadi haswa ni nini? Ni mjasiriamali anayetembelea pande zote za sheria. Na hiyo sijai kusikia toka Ha ha ha.